Naomba tuseme wote, hakuna gumu la kumshinda Mungu. Hakuna gumu la kumshinda Mungu. Tuseme tena, hakuna gumu la kumshinda Mungu. Amen. Maisha yetu sisi wanadamu, vårt liv som människor, mara nyingi yamekuwa na vikwazo vingi sana. Så möter vi många olika problem. Na miongoni mwa vikwazo hivyo, och i de här problemen, wakati mwingine vinatokana na shetani, så vet vi att det är onde som försöker att lura oss. ambaye kimsingi shetani, och för att segra över honom, huwa hapendi kwa tukiwa na furaha tukifanikiwa. så ska Herren ge oss kraft att övervinna. Na baadhi ya vikwazo vingine, och det finns andra problem, vinatokana na ujinga wetu ambao tuko nao, som också kan bestå av vår egen dumhet. wa kutokuelewa baadhi ya mambo. Det är därför att vi inte förstår vad det är som händer. Na kutokuelewa baadhi ya mambo, och därför att vi inte förstår vad som händer, tayari kunakuwa ni ukwazo kutokufanikiwa katika baadhi ya mambo fulani. så kan vi inte segra över den. Na viko vikwazo vingine, det finns också andra problem, ni Mungu anakuwa anatuwekea mbele yetu, som Gud har ställt framför oss. kwa lengo la kuimarisha imani yetu, Därför att vi ska bli fasta. kwa lengo la kutukuza kiimani. Därför att vi ska växa till i tro. Na vikwazo vyote hivi, och de här sakerna, vinamfanya mwanadamu kwa wakati unapokuwa anavipitia, och det är sånt som vi går igenom. asiwe na furaha. Vi går inte igenom det i glädje. Vinasimama kama mawe mbele yetu. Vi står där och förvärrar och undrar. Vinasimama kama milima mbele yetu. Det är ungefär som ett berg framför oss. Na vikwazo vinaweza vikawa ni magonjwa, och det kan vara sjukdomar. vinaweza vikawa ni kukosa watoto, Det kan vara det att vi är utan barn. vinaweza vikawa ni kukosa kazi, Det kan vara att vi är utan arbete. vinaweza vikawa ni uchumi mbaya kwenye maisha yetu. Eller det kan vara ekonomiska problem. Vikwazo kama hivi De här problemen, vinatufanya tusiwe na amani katika maisha yetu. så föder det ingen tro i våra liv. Ndiyo, kuna wakati mwingine Men det finns annat. wale tukawa tunaomba mara kwa mara, När vi beder undan för undan. tunafunga na kufunga, Vi beder och vi fastar. lakini kadri tunapokuwa tunaomba na kufunga, Men när vi ber och fastar, ndivyo vikwazo vinavyoonekana kama vinaongezeka. så ser det ut ungefär som alla de här problemen blir bara större och större. Ndivyo vinavyoonekana kana kwamba Mungu yuko mbali na sisi. Vi upptäcker och tycker att Gud är väldigt långt ifrån oss. Ndivyo ugumu unavyoonekana kuendelea kuwa katika maisha yetu. Och så här fortsätter vi. Sasa Mungu wetu siku zote, Gud varje dag, huwa ni Mungu wa kutembelea katika hali ngumu. han är en Gud som finns i alla problem. Katika hali ambayo tunaipitia, Var vi än går igenom, katika vikwazo ambavyo tunavipitia, allt vad vi går igenom, alla Mungu anapenda kutembelea. så är Gud tillsammans med oss. Na anapokuwa anatembelea, Och han är tillsammans med oss. anakuwa na lengo la kukutana na mahitaji yetu. Så har han också en målsättning att hjälpa oss igenom. Anakuwa na lengo la kutoa katika huzuni ambayo tuko nayo. Han vill ta oss ut ur problemen. Mungu anatujua vizuri kuliko sisi tunavyojua. Gud, han vet mer än vad vi vet. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, I första Mosebok, mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Det är första Mosebok, första kapitlet. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Från den första till den 18:e versen. Mahali hapo tunaona Adam na Eva wanatembelewa na Mungu pale bustanini. Vi läser här att Adam och Eva var tillsammans med Herren i Eden. Na kutembelewa kule kunatokana baada ya wao kumwasi Mungu. Men det fanns också de som inte kände Herren. Mungu aliwakataza Adamu na Eva Gud, han förkastade ya kwamba wasile matunda ya mti wa katikati wa Han sa bustani, till dem att de skulle inte äta utav frukten. kwamba siku watakapokula När dag som de kommer att äta hakika watakufa. av frukten så kommer de att dö. Na kweli wakiwa pale bustanini, Och i trädgården maisha yao yote wanajaribu sana kulinda hayo maagizo ya Mungu. så vandrade de där för att följa Lakini Herren. siku moja ilitokea shetani Men en dag kom djävulen na akawajaribu och han testade dem. ya kwamba hivi ndivyo alivyosema Mungu, Eller har Gud verkligen sagt? ya kwamba mkila mti huu mtakufa. Om ni ska äta utav det trädet ska ni dö. Shetani akasema la hasha, hamtakufa hakika. Det är inte så som han sa. Mungu anajua siku mtakapokula mti huu Gud, han vet att när ni äter av frukten mtakuwa kama yeye, så ska ni bli precis som mtafanana na han. yeye, Ni ska bli lika honom. mtajua mema na mabaya. Ni ska veta vad som är gott och ont. Ni kweli kabisa, ndivyo alivyokuwa ameambiwa. Och det, så är det. Shetani akafanikiwa kuwashawishi ndugu hao.
Och han lurade. Na hatimaye wakachuma lile tunda, mwanamke akachuma lile tunda akalila. Och Eva hon tog av frukten och hon åt. Akampa na mume wake pia wakala. Och hon gav också Adam. Baba hapo akajigundua kwamba wako uchi. Och sen så upptäckte de att de var nakna. Och när de upptäckte att de var nakna. Walipogundua wako uchi, När de upptäckte att de var nakna. tayari Mungu akafahamu kwamba watoto wake wameshamkosea. Så visste de att de hade inte varit lydig Gud. Mungu akaamua kuwatembelea sasa pale bustanini. Och Gud han kom till dem där i trädgården. Ili aweze kuzungumza nao. Han ville prata med dem och tala med dem. Aweze kuonyesha kosa ambalo wamelifanya. Han ville tala om för dem vad de hade gjort. Na ikiwezekana aweze kutengeneza mazingira ya kuwasamehe. Och han ville hitta en väg för att förlåta dem. Nini kilitokea? Hebu tuangalie pale maandiko sasa. Nu går vi vidare. Tusome yale maandiko sasa. Nu läser vi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tukianzia ule mstari wa kwanza hadi wa 14. Tutasoma kwa haraka haraka kidogo. Biblia inasema hivi. Mimi nitasoma kwa Kiswahili alafu utasoma kwa Kifilishi. Sio? Au unataka kuendelea wewe? Sawa. Lakini nilifikiri kabla kupokea muda labda wale wa Swedish wana Biblia wanasoma kwa sababu kuna lugha mengi. Kwa hiyo usome kwa Kiswahili. Wewe usome kwa Kiswahili. Lakini kwa sababu tuna wengi ambao wana lugha mbalimbali. Sawa. Sivyo? Wasome katika lugha yao. Sawa. Kwa bila shaka mna Biblia. Ndio. Sivyo? Vizuri sana. Vizuri sana. Tutasoma kwa Kiswahili alafu utafuatilia kwa lugha yako. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti wa bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani mtaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Nikasema ule mstari wa 9. Bwana Mungu akamwambia Adamu, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia kuwa uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini lile ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Unaweza kuona taarifa hii ndefu ambayo inamhusu Adamu na Hawa. Det var ju mellan Adam och watu wa baada ya kumkosea Mungu. Du vet att Adam han gjorde fel. Mungu aliwatembelea pale bustanini. Gud har varit tillsammans med dem i trädgården. Mtembeleo ambao ulikuwa ni maalum sana kwa ajili ya kuifunua dhambi yao. Han var tillsammans med dem. Akiwa anataka rehema kutoka kwao. Och han ville att de skulle följa. Akiwa anataka watubu. Akiwa anataka watubu. Han ville att de skulle be om förlåtelse. Lakini badala ya mwanadamu huyu kutubu, men gjorde inte människan. Juu ya makosa yake, över sin synd. Walianza kutupiana mpira. Walianza kurushiana maneno kama mimi sijafanya nifanye fulani. Det var ingen glädje. Mungu anamuuliza Adamu. Han frågade Adam. Ni nani aliyekwambia kwamba uko uchi? Je, umekula matunda ya mti uliokataza usile? Vem är det som har talat om för dig att du är naken och att du har ätit frukten? Adam badala ya kusema kwamba ndio nimekula, ja, jag har ätit frukten. Anasema ni mwanamke aliyenipandia amenidanganya nikala. Men det var Eva som lurade mig. Mungu anamfuata mwanamke anamwambia umefanya nini? Kwa hiyo umekula matunda uliokataza usile. Gick ut till Eva och frågade vad har du gjort för någonting? Mwanamke anaanza kusema kwamba kweli Mungu nimekosea, anasema ni nyoka amenidanganya. Ja, jag har väl gjort fel, men det är ormen som har lurat mig. Hiyo ndio hali ya wanadamu jinsi ilivyo. Så är det med oss människor. Mungu anapokuwa anawatembelea, när Gud kommer till oss, anataka watubu, och han vill att vi ska wanakuwa na mizunguko juu ya dhambi yao.
brukar vi gå fram och tillbaka och försöka skilja på varandra. Wanaanza kusema oh unajua Mungu kweli lakini unajua ilikuwa ni kama vile